tukisalia na hayo uwadhfa wa kiongozi rasmi wa upinzani huenda ukarejeshwa iwapo pendekezo la kuifanyia katiba marekebisho litafaulu kielelezo cha mswada unaokarabatiwa na baadhi ya vyama tanzu vya muungano wa azimio kimeelezea pendekezo la kukifanyia ukarabati kipengee mbili cha katiba ili chama au muungano wa vyama unaibuka wa pili katika kinyang'anyiro cha urais uteue atakayetoaa majukumu ya kiongozi wa upinzani franciska Shuri anatupasha zaidi katiba iliyoidhinishwa mwaka 2010 ilifunga ukurasa wa kiongozi rasmi wa upinzani na kulipa bunge majukumu ya kutathmini utendakazi wa serikali kuu na zile za kaunti kupitia bunge la kitaifa na lile la seneti miaka kumi na miwili baadaye mjadala kuhusu pendekezo la kuifanyia marekebisho katiba umengoa nanga ili kuurejesha wadhfa wa kiongozi rasmi wa upinzani baadhi ya wadau katika chama cha muungano cha azimio wako kwenye pilka -pilka za kuupiga mswada unaopendekeza kukirekebisha kipengee 92 cha katiba ili kubuni wathfa wa kiongozi wa upinzani na ule wa naibu kiongozi wa upinzani kiongozi wa upinzani kulingana na mswada huo atateuliwa na chama au muungano wa vyama uliojizolea idadi kubwa ya pili ya kura za urais katika mchuano wa ikulu uliotangulia taratibu sawa zikipendekezwa katika uteuzi wa naibu kiongozi wa upinzani kulingana na mswada huo kiongozi wa upinzani na naibu wake watahudumu kwa kipindi ambacho rais atakuwa mamlakani tangu siku ya kuhapishwa kwake hadi uchaguzi mkuu andaliwe kiongozi rasmi wa upinzani sawa na rais atakuwa na kinga za kisheria ikiwemo kutofunguliwa mashtaka wakati muhula wa mhula ofisini baadhi ya majukumu ya kiongozi wa upinzani yaliyopendekezwa kwenye mswada huo yanafanana kwa kiasi fulani na ya rais ikiwemo kuwa nembo ya umoja wa kitaifa huku rais akitawala na kuiongoza kiongozi wa naye atakuwa na kibarua cha kuhakikisha kuna uwazi na uwajibikaji serikalini kupiga msasa sheria na sera zinazopendekezwa na serikali na kutafuta taarifa kuhusu utendakazi wa serikali na kuwajuza wananchi ofisi ya kiongozi wa upinzani pia itakuwa wazi kwa wananchi kuwasilisha malalamiko yao kuhusu serikali na na utendakazi wake na pia upekuzi wa matumizi ya fedha za umma kando na kuwafahamisha wakenya kuhusu taratibu za serikali na namna ya kupata huduma humawanazos huo pia unapendekeza kiongozi wa upinzani ateua mwakilishi kushiriki katika shughuli za uteuzi wa makamishna wa tume za kikatiba kiongozi rasmi wa upinzani sawa na rais atalihutubia bunge mara moja kila mwaka na kuwasilisha ripoti kuhusu tathmini yake ya utekelezaji wa ahadi zilizotolewa na serikali wakati wa kampeni na kuorodheshwa kwenye manifesto yake mswada huo unaozidi kupigwa msasa ukisubiri kuwasilishwa bungeni mwaka ujao unapendekeza ofisi ya kiongozi wa upinzani ifadhiliwe kutoka hazina ya kitaifa na kumpa kiongozi wa upinzani mamlaka ya kusaka ufadhili kutoka kwa wahisani hata wale wa kimataifa rais william ruto pia amependekeza kubuniwa kwa ofisi ya kiongozi wa upinzani hata ingawa hajaorodhesha majukumu ya ofisi hiyo kwenye barua aliyoandikia maspika wa mabunge ya kitaifa na seneti francis gashuri runinga ya citizen